Hola. Naam, karibu sana katika channel ya Lili Media popote pale ulipo. Hii ni sehemu ya wewe kupata taarifa mbalimbali ambazo zina trend ndani na nje ya Tanzania. Kubwa zaidi tunangazia michezo na dirisha la usajili. Ligi yetu imeshaisha na sasa ni kuangalia usajili. Taarifa ambazo tumezipata ni exclusive kabisa, exclusive, na ni taarifa ambazo kwa kweli zinashangaza na ni taarifa ambazo kwa kweli zitaumiza mashabiki wengi wa mpira na dawa mpira hapa nchini Tanzania. Hizi ni taarifa inamhusu mfungaji wa magoli wa Dar es Salaam Afrika, Fiston Kayaya Mayele, ambaye tayari amesha saini mkataba miaka mitatu kunako klabu ya Kaizer Chiefs. Hizi ni taarifa ambazo tunakuletea hapa, ni za uhakika kabisa kutoka Real Media. Kabla tujaendelea, ni kufahamishe nini kimetokea kwa Mayele na Yanga. Kwanza ni kukumbusha unaweza kusubscribe channel yako ya Real Media popote pale ulipo, lakini unaweza kutufollow katika mitandao ya kijamii Real Media underscore online, lakini pia unaweza kutufollow kule Twitter kutumia jina la @RealTV, na Facebook tunapatikana, tuna group pale na pia tuna page inaitwa Real Media na group pia inaitwa Lili Mira. Sana kucheleweshe, tuende moja kwa moja. Na hii ni taarifa kuhusiana na Fiston Mayele. Kuna taarifa zinasema kwamba msajili ameshaondoka. Hapa tunakwenda kutizama waandishi nguru wa michezo hapa nchini Tanzania, mojawapo akiwemo Shafi Dauda. Naye ameposta akisema kwamba South African giant Kaizer Chiefs has completed the signing of Yanga Sport Club striker Fiston Kayaya Mayele on a 3-year contract announcement soon. Mayele was second biggest scorer in Tanzania Premier League this season with 16 goals. Kwa hivyo ndivyo unavyoweza kuona, ameweza kuandika hapo Shafi Dauda. Na mwingine huyu anaitwa Jemedari Saidi akisema kwamba Senzo akanusha Mayele kuondoka, adai na yeye ataondoka kama nguli huyo akienda Kaizer Chiefs. Mayele haondoki Yanga, ni kama ataondoka mimi nitaondoka Yanga. Senzo mpaka mazingiza, ameongeza na EFM radio hivi punde. Lakini hiyo ni taarifa nyingine kuhusiana na Mayele. Lakini pia ukitizama taarifa nyingine inasema kwamba South African giant Kaizer Chiefs has competed with the signing of younger striker Fiston Kayaya Mayele on a 3-year contract announcement soon. Mayele was second highest scorer in Tanzania Premier League this season with 16 goals. Here we go. Na hii ni taarifa tunaendelea kukusomea. Anasema kwamba mwandishi Nuhu Adam anaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram, miamba ya Afrika ya Kusini Kaizer Chiefs wamemkamilisha usajili wa mshambuliaji wa Yanga Sport Club Fiston Kayaya Mayele kwa mkataba wa miaka mitatu. Tangazo lilitolewa karibuni. Mayele alikuwa mfungaji bora magoli kwenye mfungaji bora namba 2 kwenye ligi kuu ya Tanzania Bara. Hizo ndo taarifa zilizotokea, lakini kama unavyoweza kuona Senzo yeye akisema kwamba kama Mayele ataondoka basi na yeye ataondoka klabuni. Hapo kama Mayele ataondoka na yeye ataondoka klabuni. Sasa tujaribu kucheki kwamba je, ataondoka Mayele katika klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Lakini hizo ndo taarifa ambazo tumeweza kuzipata kuhusiana na Fiston Mayele mpaka sasa. No, Adam yeye amesharipoti hivyo kuhusiana na Mayele. Amesharipoti hivyo kuhusiana na Mayele. Tusubiri kuona kwamba nini kitajiri, lakini mpaka sasa ndio taarifa ambazo tumeweza kuzipata. Je, Mayele ataondoka klabuni hapo? Ataondoka klabuni hapo ni swala la kujiuliza kidogo, tuweze kuona nini kitajiri. Lakini mpaka sasa hizo ndo taarifa ambazo tumeweza kuzipata. Tunajaribu kucheki na wadau wengine katika vyanzo vingine ambavyo vya kuaminika pia, tuweze kuona kwamba nini kitajiri. Lakini mpaka sasa ndo taarifa ambazo tumezipata kuhusiana na Fiston Mayele. Fiston Mayele huyo, Fiston Mayele. Lakini tukimtafuta huyu mwandishi naye anaitwa Nuhu Adam, Media Sport Journalist, African Football Face Sport Influencer of the Year, hiyo naye ameandika hapa, anasema kwamba South African giant Kaizer Chiefs has completed the signing of the younger striker Fiston Kayaya Mayele on a 3-year contract announcement soon. Unaona, Mayele was second highest scorer in the Tanzania Premier League this season with 16 goals. Huyu anaitwa Nuhu Adams na yeye ameripoti kuhusiana na swala hilo la Mayele kuondoka klabuni hapo. Mpaka sasa hizo ndo taarifa ambazo tumezipata. Tusubiri kuona uongozi wa Yanga utasema nini, lakini uongozi wa Yanga kama nilivyokusomea kwamba Senzo Mazingiza yeye amesema kwamba kama Mayele ataondoka klabuni hapo basi na yeye ataondoka klabuni hapo. Kwa hiyo hayuko tayari kuondoka klabuni hapo kama
hayuko tayari kuondoka klabuni hapo kama alivyosema yeye mwenyewe. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa sasa tunajaribu kutizama vyanzo vingine kama kuna jambo lolote tofauti na hilo. Tujaribu kucheki hapa kama vyanzo vingine kama kuna jambo tofauti na hilo, na kutokana na hiyo utaratibu huo na pia tuone kwamba utaratibu mwingine anasema kwamba kuna taarifa nyingine anasema kwamba CEO wa Yanga Fiston Football Senzo na CEO wa Kaizer Chiefs wamekanusha taarifa ya Mayele kusajiliwa na Kaizer Chiefs, na naona kwamba pia kuna taarifa zingine zinasema hivyo kwamba wao wamekanusha kwamba Mayele kwenda Kaizer Chiefs. Hizo ni taarifa tu tunakuletea hapa. Kwa hivyo tujaribu kuona kama kuna ukweli wowote kuhusiana na taarifa hiyo. CEO wa Kaizer Chiefs na CEO wa Dar es Salaam Afrika Senzo naye amekanusha kwamba Mayele hajaondoka klabuni hapo. Lakini hii ni tetesi za usajili, kwa hiyo tujaribu kuona kwamba namna gani. Tunajaribu kumfuata Senzo mwenyewe katika Instagram yake tuone kama kuna chochote amekiandika. Mpaka sasa hakuna chochote amekiandika kuhusiana na Mayele Fiston Kalala Mayele mpaka sasa hivi. Lakini tujaribu kumcheki tena mtu mwingine hapa tuone kama na yeye ameweza kuandika chochote kuhusiana na tetesi hizi za usajili, hasa hii inayohusu Mayele. Mpaka sasa taarifa ni hiyo tu kwamba Mayele amekwenda South Africa kujiunga na klabu ya Kaizer Chiefs kwa mkataba miaka mitatu. Hiyo ndio taarifa iliyopo mjini, lakini mpaka sasa uthibitisho bado tunajaribu kuteki hapa tuweze kupata uthibitisho kamili. Taarifa ni hiyo tu kuhusiana na Fiston Kalala Mayele. Huyu aliyeandika hivyo ni Nuhu Adams kutoka pale nchini South Africa, ambaye yeye ameripoti taarifa hiyo na vyombo vingi vya habari vinajaribu kuripoti hiyo. Lakini huyu ni jamaa kutoka pale nchini Ghana, anaitwa Nuhu Adams. Nuhu Adams ambaye ndo ameripoti tukio hilo. Mpaka sasa uongozi wa Yanga bado haujatoa taarifa rasmi kuhusiana na Mayele kuondoka klabuni hapo. Lakini taarifa zilizopo ni kuwa mchezaji huyo huenda akaenda kule South Africa. Pamoja na hayo, Senzo Mazingiza, CEO huyo wa Dar es Salaam Afrika, yeye amekanusha taarifa hizo. Tutakuletea taarifa hii kamili hivi punde, huku tukiendelea kufanya tafiti za kina kujua kama kuna ukweli kiasi gani. Kwa sasa hizo ni tetesi tu. Tukutane wakati mwingine na katika taarifa zingine. Bye bye. Taarifa zingine.